Maji huku zikiwa zimesalia siku 20 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta wanatoa rai kwa viongozi wa kidini kuendeleza utangamano kwa jamii kwa kuhubiri amani. Na vijana hao wamewarai viongozi wa kidini kukataa kutumiwa kuendeleza kampeni za haswa maeneo ya kuabudu. Kate Simiu anaarifu zaidi. Wakati kampeni inazidi kupamba moto kote nchini, wito wa amani umezidi kutolewa kutoka mashirika tofauti kuweza kuhakikisha kwamba wakati huu wa uchaguzi mkuu katika kaunti hii na kote nchini, basi kuwepo kwa amani haswa wakati ambapo wanasiasa wanapoendeleza kampeni zao. Tumeweza kuona tu viongozi wa kidini wakiwa kipaumbele kuweza kukashifu masuala ambayo hayafai haswa wakati huu wa kampeni. Ila pia tumeweza kuona tu viongozi wengine wa kidini wakiweza kuhusika katika kampeni za baadhi ya wanasiasa. Na hii leo tu tumeweza kutangamana na wanakijiji kutoka eneo hili la Ndii. Tukaweza kuuliza, je, viongozi wa kidini wanafaa kufanya nini ili kuelekeza jamii so wakati huu wa kampeni? Kama viongozi wa kanisa wanafaa kuwa mbele, wanafaa kuwa na msimamo, wanafaa kueleza hawa watumishi wa hawa wanasiasa kwamba wakati huu wa siasa, tafadhali tuendesheni amani pale makanisani. Waumini wa watumishi wa Mungu wako na numbers pale kanisani, na itakuwa ni jambo lao la kwanza, because those masses are the ones that come outside to vote. Those masses of youth are the ones that we come out to create violence. Wakati huu ni wakati mgumu na ni wakati mzito mno, ambapo tungeomba kabisa waweze kuhubiri makanisani na kwa maana msikitini, waweze kuhubiri amani, isiwe kama wakati ule wa mwaka 2007. Maki wakati ule damu ilimwagika ya hata wale wa ambao hawakuwa na makosa na hatia. Lakini tunasema deliberately through the peace concert and the peace initiative I'm seeing here, let us unite all the youths together and tell them it is them who have the agenda, not the politicians. Kwa kama viongozi kama wakienda makanisani, wanafani wasiende kanisani kuenda kusema mambo yao ya siasa. Kanisani pale pa kuabudu. Ndio hisia kutoka kwa baadhi ya wanavijiji kutoka eneo hili, ambao wanasisitiza kwamba hatua ya viongozi wa kidini kuweza kupigia wanasiasa kampeni katika maeneo ya kuabudu sio sawa, na wanapaswa kuendeleza ama kuweza kutoa jumbe za amani kokote ambapo walipo, na kwamba wakati huu hawataki yale ambayo yaliweza kutokea mwaka 2007 kuweza kuregelea, na wanataka tu kwamba aswa wakati huu ambapo kampeni zinapoendelea mashinani na hata maeneo tofauti nchini, basi viongozi wa kidini wawe kipaumbele katika kutoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuweza kuendeleza amani. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Ndii, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Kate Semio.